kwa uzaji Isan Musical Group ilianzishwa mwaka gani? Isan Musical ile ilianzishwa mwaka 91 kamili. Sina moja. Lakini mwanzo umeniambia kwamba ile nyimbo ya Ali Hassan Mwinyi ulimba mwaka 86 ilikuwa bendi gani ile? Ile. Ile ilikuwa Isani. Ile 91. Eh? 71 bwana. 81. Sasa 86. Au 91. Huyu 81 hili nimeanza. 81 original. Ah, 81. Ndio last nime. Last 81. Ila kutoka tunapiga tu kujifurahisha basi barazani kwa watu tu ila tukapata studio studio tumeingia rasmi mwaka huo ilikuwa mwaka 86 the first time sisi tumeingia mwaka kwanza tangu mwenye rais mwaka mmoja ndio tukapiga wimbo ali mwenye nio dali baada kwa kutaja tu kazi huko sasa ile nini tukalista nao bwana kaandika wimbo ule na katika alba ilikuwa wimbo mmoja tu kumwimbo kumsifu mwenye wimbo mmoja lakini kumbe kulikuwa na nyimbo nane. Nyimbo nane. Eh. Ali Mwinyi. Bwana Ali Mwinyi, maisha magumu na ya mama. Ya mama. Shali mama njoo. Shali mama njoo. Alafu kulikuwa uongo ni muongo. Alafu kulikuwa na siku nyingi tena ile maswala kupeta maswala kubembea. Alafu kulikuwa na Ali Mwinyi. Alikuwa na mola wangu. Mola wangu. Mola hii mola wangu. Alafu kulikuwa na shamba kubwa tayari. Alafu kulikuwa na mambo mengine. Matokweli. Sambukile sambamba. Sambukile sambamba. Sambukile sambamba. Ngoma nane. Sambukile sambamba. Mlirekodi wapi? Ile Magomeni. Magomeni mapipa kwa na studio. Ya kifidu cha ndani cha mtu anajua. Mtu anatoka za Kiulaya kwa mambo yake nini. Jamaa alikuwa kwa nani anaitwa? Jamaa Jose. Jose. Ndio Jose. Hapo alikuwa Jose. Alikuwa na mapara. Hapo mimi na pipa. Mimi na pipa. Mwaka 86. Na kusambaza ile kazi alisambaza nani? Akasambaza FK Mita, Burani Taxi na Wananchi Store. Ha! Miaka hiyo hiyo? Eh. Kwa kumbe FK Mita miaka mingi sana. Wa kitambo sana yule. Burani Taxi, FK Mita, Wananchi. Eh bwana. Eh, kitambo wa FK Mita wako kwa sababu ya Simba. Hata kama kutoka kisingi zimefaziwa na FK Mita. Sasa albamu ya pili ilitoka mwaka gani? Albamu ya pili ilitoka mwaka gani? Ilikaa kidogo mimi naona eh. Kabla ilikaa kama miaka miwili ile kuja kupata namba 2. Ilikuwa mwaka kutoka 81 kutoka 86 mpaka 88. 88. Eh. Kwa sana namba 2. Sana namba 2 kuna yani nipo 6 mimi. Mimi nipo tampaka ndio kumpoka mimi sababu ibaka sasa hivi da. Haenda muda sana. So wakati inaanzishwa hizo ngoma albamu ya kwanza ile. Kuliko na wanachama wangapi ndani? Wasanii. Kulikuwa kwa majina. Kwa majina. Nakumbuka kulikuwa. Na kazi zao. Kazi zao. Kwa mfano wewe ulikompiga? Kulikuwa na bwana Mfaume Mbwana ambaye Thompson. Mfaume Mbwana. Thompson. Thompson. Ndio mwimbaji. Mwimbaji mkuu. Kulikuwa na Abdalla. Abdalla nani? Abdalla Zembwela. Abdalla Zembwela. Ndio bwana Zembwela. Ndio nani alikuwa? Mwimbaji ambaye alikuwa kama kiongozi wetu. Huyo kwa bendi Masai kwa kiongozi wetu. Kiongozi wa bendi. Na mwimbaji vile vile. Ndio. Alafu tena kulikuwa na mpiga dumbaki bwana Chuma. Mpiga dumbaki. Kulikuwa na mpiga dumbaki. Chuma jina lake alikuwa ni nani? Jina lake ndio hivyo. Chuma nani? Si Chuma nani. Unaona? Afa kuna mwingine vile vile Golalino. Golalino. Ila kialisezo kutokana muda mwingi atijapanana tukumbuki. Golalino. Ila lakini mmoja time alikwasema tusagulani atajua kama ndo mimi. Golalino. Mpiga dumbaki mwingine. Alafu sana kulikuwa na mpiga misondo kwa Salehe ambaye ndo Sheshi Junior. Sheshi Junior. Mpiga misondo. Afa kulikuwa na mpiga msomo mwingine tena akaita Isa Kicheko. Bwana Kicheko. Isa Kicheko. Maana yake bwana Kicheko. Ndio. Hapo kulikuwa tena na mpiga timing. Timing ndio mpiga zeta.
vibao vile. Timing. Kwa msanii yote kwamba timing mpiga taarabu mchiliko anajua. Pia kulikuwa na Ariari. Ariari akafanya nini? Anapiga timing. Timing vile vile msaidizi. Kuna mwingine tena alikuwa anaitwa Rashidi Manga. Ndio. Bwana Manga. Sasa hebu na yeye Bwana Manga. Ndio. Ilikuwa anapiga timing. Ndio. Alafu tena sasa kulikuwa na mwingine tena alikuwa anaitwa alafu kazi kuko na mpiga chekeche hizi. Alafu kuna bwana Lumbesa. Hamisi, yeye sasa. Jina la kwanza Hamisi, la mwisho Hamisi. Kuna mwili wake mkubwa mkubwa tu kama mbeba magunia tu kwa Hamisi Lumbesa. Hamisi Lumbesa. Hapo chekeche. Kinanda? Kinanda kuna Mudi Kadogo. Mudi Kadogo Mohamed Ramadhani anaitwa. Mohamed Ramadhani pia. Jina la kisanii kwa kwamba anakuita Mudi Kadogo. Kuna mwingine marehemu sasa ameshafariki. Ndio. Shabani Mkwanda. Shabani Mkwanda alikuwa kwa nini? Ndio, anakapiga kina kwenye kava yumo. Kwenye kava. Yumo. Wote wapo Mudi na Mkwanda. Mudi kwa huku. Mudi wa kushoto. Huyu wakati hapo. Huyu ndio Zembwela. Hao wawili Zembwela na Mkwanda wote wamefariki. Marehemu amefariki. Okay. Pole sana. Na kiongozi wetu wa bendi akaitwa Omari Kejeli. Omari Kejeli. Marehemu na zile zile. Naona. Hiyo tunazungumzia ile timu ya album ya kwanza kabisa. Kwanza kabisa yani. Miaka 80. Yeah, ushiriki. Ndio. Lakini hawa waliendelea mpaka mbele kule baadaye. Ehe, hao wakaendelea mpaka mbele, mpaka bendi ilipokuja kuvunjika sasa. Bendi ilivunjika mwaka gani? Bendi ilikuja kuvunjika. Kuvunjika kwa mara ya kwanza naelezea. Kwa mara ya kwanza ilikuja kuvunjika mwaka kwanza ile. Sikumbuki, lakini kwenye miaka ya 90 kwenye 92. Sababu mimi kumbukumbu yangu kombe la dunia mwaka 94 ile ndio mimi ndio kumbukumbu yangu sana mambo mengi sana je imefikia mwaka huo ndio mambo yangu kibao na kwenye mwaka wale pale 92 kwa mwaka mmoja mwaka mmoja ndio tukaanza Morogoro kwa sababu kota 94 nakumbuka yeye naona kwa 92 kaja kuganyika hisani kutoka kundi mbili kwenye kaitwa Fazila wakajigawa kwa kipango wao. Fazila, jina lao moja kwa moja Fazila nani? Hiyo huitwa Fazila. Fazila tu. Ni Mabibo. Mabibo. Huko kwa kina nani huko? Huko Fazila kwa kuja mfano kwa toa Ariari. Huyo Ariari bwana Lena kwamba kapiga hivi. Alikuwa na Balalu, kwa kina nani? Kwa kina dawao. Kwa mwingine Sele Baruti na watu wengine wakawachukua chukua jina wao wenyewe tu. Kutoka kwa nyumbani sasa. Wakali bendi yao. Vile vinaenda vya albamu ya kwanza vyote Balalu yafanya Mudi Kadogo. Kwa Mudi Kadogo na bwana Zembwela. Balalu alifanya ile namba moja ile. Ndio kuna hatari mle. Acha tu. Nisembe kapiga kicheko. Na bando kwanza side A kulwa, side B kicheko. Naona. Tukaenda tukatoa namba 3 mwaka 94 hapa namba 3. Kwa albamu ya kwanza mwaka 86. Albamu ya pili baada ya kutoka 88. Ya kwanza inaitwa jina gani? Ya kwanza tukaitwa kitu isani gari kubwa. Jio tukakumbuka makimbie maji tukatuweki pale. Sasa ndio kubwa full 1, full 2, full 3. Okay, mkomandika volume. Atuandike mimi. Sasa tuyo sasa volume 1 86. 86. Volume 2 88. 88. Volume ya 3 kaka 88 89 90 91 92. 93. 93 ndio volume 3. Volume 3 kaja kutoa. Naona hii tunaanza. 95. 95. Tukutoka sema 91 tukaja kutoa namba 3 nakumbuka. Ilikuwa kama miaka miwili nilikula kichana. Nakusema miaka miwili. Miaka miwili. Naona 93 ndio kutoa namba 4. Namba 3. 94. Yaani boksi kweli. Kumbukumbu kamili hamu. Kumbukumbu kamili hatuna. Ndiko hamna madaftari mnaandika labda. Sisi tukatafuta kama vile tulijaribu kurudisha sio tunajua kama baadaye itakuja kuwa vipi. Tukufahamu hilo. Kaja zamani tena miaka ya 80 90.
mpaka na mitandao sio mingi, kompyuta zenyewe kwa redio tu uje kuiona, unaona kwa hata zile picha za wakati za ujana hamna picha za ujana, tunazo picha za ujana. Sema mimi kwa mimi nitoa kwenye albamu yangu si picha za ujana, sema huyu huyu picha zake unasita kwa kutoka picha zake. Sema umepiga wote ma sehemu kubwa na nyingi umepiga wote. Piga naye zani ndio hivyo nyingi sasa sisi tupiga tu umu kwenye cover. Tunakuja by Isani kaja mwaka kwenye mwaka 90 90 ngapi kwenye mwaka kuja kwenye mwaka 93 eti sasa tu sababu sisi Isani namba 7 namba 8 tukaishia. Naona 93 kaja kufanya nini? Kidogo complain kidogo. Wa maana sisi tuko kwenye Isani watu watoka tuna bendi tu sisi chini ya Jabali. Ndio. Watoka pembeni tu kwetu bendi Jabali kama Zinzong. Na kuna ya kula, afatu wa bendi kama kawaida. Kwa sababu tu wasanii watu wanne basi kwa jimbo zetu ambao alisaini na Isani. Tu wasanii ni wale wale. Ndio. Kwa jimbo zetu alafu tunaulizana na Isani. Tutakodi kwa bendi Jabali namba 1. Hiyo mimi sikupo ya kodi bwana huyu aliyechukua jamaa anaitwa Bonta. Mwenye dogo, mwenye Thompsoni huyu, naona. Na wengine wengine wa pembeni pembeni, ambao sio hawana majina sana. Imaji tu, patwetu. Kibani namba moja, kalekodi, na huko metu kwa Isani. Ikaja kutoa tena, kibani Jabali namba 2, kaja kuitoa. Wasanii wale wa kwanza, kaja kukodi namba 2. Kaja kuitoa tena, kibani Jabali namba 3. Wasanii namba 3 hiyo, ndio kaja kuita vurugu sasa. Sababu kanda ilikuja kuhiti sana ya kanda. Mwaka gani? Ilikuwa mwaka 90 na ngapi? Ilikuwa kwenye 89 kama hicho. Kwenye 97 cha kumbuka takata nyinyi andiko pale mbele. Ngapi hiyo? Namba 3. Kwa namba 2. Namba 3 umeli. Yeye akaufanya kwa mzuri kushinda wa kwake mpaka melody tofauti. Kaboresha mwana. Akaboresha Hizi kutunga nyimbo na kupanga melody Tom. Yaani kama mzee Yusuf. Anatia muziki yeye, shairi anaweka yeye. Kinanda anatia yeye. Sauti anatia yeye. Anapeleka pigeni. Yaani jamaa anakifanya cha pekee. Maana kifupi ni mwana muziki kama mwana muziki kaeni pia. Kwa upande wa band muziki wa dance tunamwita King Mike wa Enoch wa DC. Anapiga na kuimba. Yaani huyo anapiga na kuimba. King Mike wa Enoch. Utamsikia wanasema mwalimu wanamuita teacher. Alikuwa anafanya kama anafanya wewe. Sasa huyu anapiga kinanda huku anaimba na anatunga mwenyewe. Na sisi atuweza bwana piga hivi, piga hivi, sisi ni kwende sawa. Lakini tukitoa kitu kweli watu wanapokea. Sasa ile jambo namba 3 ile pale ndio ikata vurugu pale ndio ikaja sisi tukaja kugawanyika na Isani. Sasa Isani ndio fanya kosa kubwa sana. Unajua hata kwenye jeshi ukitaka kufunza watu sikuza watu 10 kwa mpigo wa kuja kupindua. Sikuza watu wawili kwa au watatu watakuwa wana nguvu. Kwa sasa hiyo akakosea kwa kufunza Isani yao wanne kwa mpigo. Akamfukuza kwa nifukuza mimi bwana Buzadi. Akamfukuza mtu kadogo. Akamfukuza bwana Thompsoni. Akatizo ndio key member hiyo. Wakamfukuza na Chibanda Soni. Sasa sisi ufutukuta kwenye ile kwa baba akasema na nyinyi sawa ndio apigaji wetu, lakini mimi ndio kurekodi nyimbo hii nimekosea wimbo huu nitakwa mtulize sisi. Kutuma, mbona wimbo huu ufanani na wenu? Msinge urekodia huko. Yeah, msinge urekodia huko kwa sababu, lakini wimbo huu ufanani na wimbo ambao utakurekodi sisi Isani kwa pamoja. Huu wimbo ukaubadilisha vingine, yani kuna tofauti nyingi sana. Unaona? Kuna tofauti kubwa sana ambayo imetokea kwa sisi hapa na kutokana na huo wimbo. Kwa hiyo ina sababu yote ya kugombana sisi na nyinyi, mmetusaliti, kwa hiyo nyinyi hatuwataki na kwenye bendi yetu. Tukatimua sisi. Hamna cheni kwa hiyo. Asitu kutoka nje yetu na Isani ile albamu yetu bado iko jikoni bado haijatoka. Unaona? Albamu yangu ilirekodi wapi? Tulirekodi Don Bosco. Don Bosco kwa Maroon Linje. Kwa Maroon Linje na Richard. Na Richard. Eh, wapi bakali watu fahamu fika wale mabwana. Unaona? Tulirekodi. Sasa baada ya kutoka ile albamu
kabla bado hujatoka ulivosikia tu tetesezo kwamba jamaa mtakurekodi na limbo ndio Isa ule mbo wa jaji mkwanda mwalimu amerekodi ngula kasirika ndio akatutimua sio kati sisi tumetoka kupiga shughuli Bagamoyo tuko ndani tunagawana hela zetu tukasomwa kesi hiyo mkusanyiko wa sanii yote pale bwana fulani bwana Guzabi Thompson bwana Mudi Kadogo na bwana Chibandasoni ni mna kesi hapa nifanye moja mbili tatu kwa maana hiyo bwana kutoka nini chama kina bendi na kusimamisheni kwa muda usiojulikana unaona haya kwa hiyo mnaweza mkaenda tukapoa chetu malipo yetu pale na bwana tunaondoka zetu sasa wakati tuko nje ule akapata wazi akasema jamani sikia na hawa watu bwana sisi wote tunao afana hawa watuburuza kitu kama cha kiwezekani sisi tuna kazi yetu iko pa studio tukishatoka zile tukaenda kwa skemita si asitupe hela mita sisi tutaambia tupe nini atupe zile tape ya zeta kwa kitu kasa tukugia sasa tusabia tupe tape tu zile sisi tupe tuzuri tukasuze Morogoro tukubayana kwa lisiku ilifika mimi na bwana mimi Thompson Mudi Kadogo kaya tukachukua zile tape zetu kwa skemita mita kakubali na wazo kakubali na wana sisi ataki pesa tupe zile tape tu zile kwa sisi sapari wenye mitaani mita kakubali kakusabia kwa boxi sita kila boksi moja ina kanda 10 kwa hiyo tunaka kanda 60 pale tunataka tape 60 ndio ujira wetu eh kwa hiyo hapo kidogo kwa tufinya kia tu hatuna jinsi kwa zile sisi kanaongeza Morogoro kwa sababu mimi nilihitaji na gani eh tuita tumeni jabali tumeni jabali kama tumeni jabali eh tumeni jabali tumeni tukaandika nyota wa mchiliko nyota wa mchiliko eh kama vile foi kwa jabali tukaandika nyota wa mchiliko niko na ngoma ngapi humo mmoja kuna ngoma 6 ngoma 6 eh ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Penzi Halina Ushauri. Yaani maarufu katika albamu hiyo nyimbo maarufu ilikuwa yote ni ipi? Katika yote. Unaweza hapa kiitizi. Yaani katika maarufu nyimbo maarufu. Nyimbo yaani albamu nzima ilipendwa, albamu iliuzwa hiyo. Hizi zote sababu wa Meli. Albamu lakini nyimbo maarufu kwa na Meli, acheni niitwe buzi. Kulikuwa na Meli. Kwa kulikuwa na jaji mkwanda. Afala kulikuwa na ule Ashura vivyo ndio kupenda vivyo ya Ashura nyimbo kama tatu zilipi. Lakini sio tatu nyimbo nyingi ile albamu ile pale nyimbo zote nzuri. Hamna nyimbo mbaya kivipi mwenyewe umeshinda kuchagua nyimbo nzuri. Sababu ukutana na watu wao na utakuta wao kwa wenyewe wanashindana yani. Wow, wasanii wao wapenzi tu wao. Lakini nyimbo zetu swali moja. Tangu 86 mpaka 96. Changamoto gani mlizipata au pamoja na maarufu mlokuwa nao na muziki kujua mnajua mlinufaika na nini baada kwenye muziki wa kipindi kile chote cha miaka 10 ya mwanzo nazungumzia mafanikio tunapata sisi kujulikana kujulikana kwetu sisi tukutana wauni njiani wa kabaji fulani yeye mwacheni sisi tuko tukabwi kipindi kile hali iko mbaya sana kabla sana serikali kwa kama fiti sembe kabla ilikuwa imelala kwa sababu kulikuwa na watu kwa tofauti komando wanatupa mwembe chai mpaka Manzese mpaka Mabibo. Kwa kipande hiki chote kipo kipande cha hatari. Wanaenda wana 20-30 wanaenda wanapola huko wanachukua bidhaa za watu, maduka yanafungwa na hamna polisi wala nani anayofuatilia. Kutoka Mwembe Chai mpaka Mabibo. Watu masaa mpaka masaa mawili njiani kwa mpanga kama hivi. Alikuwa miaka hata abishi atakwambia. Sasa sisi ile kundi hilo ndio lilikuwa karibu sana na sisi hapa. Tutakopiga sisi ile kundi lipo nyuma. Mpaka kwa kipindi serikali kapiga marufuku mchiliko. Kupigwa Dar es Salaam. Kwa kifupi nyinyi mko hamna shida. Hatuna shida sisi. Wapenzi. Ndio walikuwa wanaleta shida. Ndio wanaleta shida. Sababu ile ngoma ilikuwa inapigwa na vijana. Ndio wanapiga sisi sio siri. Majirani wengine wanafunga nyumba zao. Aje unapiga mchiliku hapa, huo mchiliku kama asali. Utaleta watu ambao wengine wanakaa adabu. Kutopiga sisi wanakuja watu. Watu kutoka kundi na makundi wanakuja watu watatu, wanafika mpaka watu 2000-3000. Kwa sasa hapa naelewa iko kuna mahusiano gani. Okay. Wengi wanaamini muziki wa mchiliku wa huni. Kumbe wenyewe mlikopa starabu, mnafanya kazi nzuri. Ila kutokana na wale wapenzi kama sasa na muziki wa singeli ulivyokuwa sasa hivi. Yaani wale wapenzi ndio kuja kutuharibia sisi. Kama serikali na mko hamwezi kujitetea kwa sababu angeachana kama panga. Tutafanya nini sasa? Wakati sisi mpaka sisi tushai kutekwa sisi. Tupiga muziki umeisha. Nataka tuondoke tunaambia mna kunyanyuka mtu akapiga nyimbo tatu. Watu tusione wapanga, tunapiga huko watu wanafurahia, wanacheza. Bwana mbo ushaiza tutulia. Ongezeni mbo mmoja. Mwuzi huyu hapa huyu. Ma hiyo kwa mwaka gani? Hiyo miaka 88, 89, 90, 90. Shida mtindo mmoja. Shida mtindo mmoja. Lakini tulikuwa tunapendwa kibaya sana. Changamoto za kimuziki zilikuwa nini hasa? Changamoto kimuziki
Tuwe tukapiga mziki. Mziki mekusha chia tuendo kutuendo kama mwenye shuli. Mwana ya shuwa piga mziki taitupe chetu. Anaanza kulia kama mini meibiwa ndani mwali kaibiwa kila kitu ndani. Ni kweli kwa hivyo? Ni njini natukeza kweli. Sabu sajia nda kwenye kusanya wauni. Au sangea tuweza tuatoka hapa. Kama changa moto moja space au hiyo. Tulitoka hapa tuenda kupiga simu moja naitwa Ruvu. Ruvu Kisabi. Iko wapi hiyo? Ruvu Kisabi mkoa wa Pwani. Ah, Ruvu yuko. Unaingia ndani kidogo. Sasa kitambo hiyo bado tuko sana chini hapa. Kutoka kundizi, kundi mbili. Zembwela, kutoka Zembwela, Lumbesa, Kulwa, Manga na Kejeli mwenyewe. Na chuma, wana chuma, wakatoka kenda kupiga Bagamoyo. Ndiyo. Wageto wabakia, mimi mwana Guzabi, Thomsoni, mfaume huyu, Budi Kadogo, Kulwa, na... Kulwa alienda kule, Kicheko, mimi Guzabi, Kicheko, Thomsoni, Budi Kadogo, na Kadogo Lama. Na mfaume tuwa tamuta Shinkatu, yeti Shinkatu nani ule wakonji kwa chalinze ule Shabanidala, wanisigifu ala Shabanidala watu kama sita, tukatolewa sisi kanda kupigia shuli nginewe, sababu walichukua shuli za watu hizi mbele, kanda kupigia kuluvu kaza Ruvu, tunakupigia kule Ruvu, sisi tuwa mashine ya betri na kutumia betri umeme kule hakuna hasa ile mashine ikawa sio nzuri. Fuka kule betri ile tulokuta kule umeema kwa betri tunalo. Betri ile halina nini? Halina chaji, halina nguvu. Kwa sababu pigo ile muziki pale. Asikii chochote kile. Kwa hiyo mama mwenye shule akagoma. Akasema mimi nimekuja mimi nishatoa hela zangu. Nije kupiga muziki na watu wamekuja shule hapa kwa mwalimu wangu na muziki hapa haujalia. Sasa kimama usema betri ile tunalo. Betri nayo hapa kibetoko kwa tatizo kwa betri. Ah, mimi sielewi wala nini. Nitajijua wenyewe. Kweli bwana mpaka tukaasi mpaka asubuhi wale wakakale mpaka kada wakachukua bodeka redio tu wakapiga muziki wao mpaka asubuhi muziki umepigwa sisi kabili wao mama akasema nini hamna kazi tena hapa chukeni vombo vyenu tendeni nauli sisi hatuna tafanyaje tarudi vipi Dar es Salaam kabili tukachukua mwezi wetu mmoja tukamweka bondi kwenye gari tukamweka bondi aliaga mbuga kama kamoja bwana aliaga tukamweka bondi maremu sasa hivi kama kondakta bwana sikia basi sisi Fonanzese, tutapiga mshiriku huko. Ah, tutafanya. Jamaa kidogo atufahamu huyu atatu. Sababu so, sisi anauli si atuna. Twende mpaka Manzese. Kwa Manzese huyu mmoja sisi tutamwacha. Tutakuwa na nyumbani tutakuchukua nauli tutakuja kumgomboa huyu. Jamaa akakubali. Jamaa akakubali. Kabidi baada ya damu zetu pato kama kabondi. Watu wale kabondi watu huko Pakistan kwa sababu madawa kulevya. Lakini sisi mmoja kwa ajili ya nauli. Kwa sababu anauli. Kwa hiyo tukaenda kwa Malem Kejeli akatupa nauli kaja tukamtoa huyo mtu. Tukalipa nauli ile, tukamchukua mtu wetu na bado na kwa miaka ya 90 iko shughuli moja malipo shingapi kwa hiyo shughuli? 30,000 siku na mchana. Na lakini kwa kitu kwako. Ah, yani maana yake alohitaji. Atalipia vyombo safari mpaka kule. Chakula yeye na taasisi yake yeye. Lakini wakatoa kama 300,000 sasa hivi labda. Sasa hivi inaweza kaa kwenye kwa 300,000 sasa hivi. Miaka hiyo hapo. Ni changamoto ambayo tulikutana nazo, changamoto tumekutana nazo nyingi. Kwa pamoja tutapiga muziki karibu miaka 10 ile ya mwanzo. Bado ndo kama shara kwenye kiwanja. Da, baskeli ni ni kiwanja. Baskeli, redio tu ya shilingi ngapi bwana kushinda? Sura laki ya 20. Kweli. Nani albamu hii? Ile mwindi kweli kaanya. Nani albamu hii? Albamu ya kwanza inaosikiza wewe unaipenda wewe wenyewe. Sisi tunashinda 80. Unauza 80. Miaka hiyo, asumanini. Ababu nzime. Na hiyo mingila bijo ni ya shirio. Na hiyo miungo sana hiyo. Mpaka miaka 86 mpaka mwaka 90 ngapi jamaa anapiga hela. Anatoa kopi. Sikisha tupacheto tu hali. Unaona. Kwa hivyo uwezi kumzuia. Uwezi kumzuia. Sabu shauza. Ukimkatalia, haya. Nenda nayo, asa ukienda nayo utaipila kwa. Bea kataka yeye mwenyewe. Kwa kumbe bea alikuwa anapanga yeye mwenyewe. Naenda kila na akikataa sasa akikataa bwana mimi sitaki una master yako utaipeleka wapi? Una vyombo vya kuchakachua au kitu kingine usambaze mwenyewe huko. Na bei basi. Kuna wengine wengi mpaka bei ya kutupa kabisa. Albamu ya pili mlimuzi ya shilingi ngapi?
Albumu ya pili kaja kukuzwa kwa era hiyo hiyo. Usimani tena. Kama mara tatu, kama album tatu kwa kabisa. Tuko isani. Ila sisi tukoja Jabali sasa kidogo tukapanda kidogo. Tukaweka 120, 150. Tunapanda. Mumba mwisho sikuwa tukatukunza 180 kwa. Albumu ya mwisho. Ile ile inaitwaje ile? Ya mwisho kabisa hii namba 11 hii. Namba 11 mshenga. Namba 12 ndio zilivyo. Eh? Ndio za kupanga. Ndio za kupanga eh. Ndio za kupanga. Mbele tuliandikaje pale mbele kwenye kava. Mleka? Mbele ni kama tuliandikaje kwenye. Ndio hivyo nyumba za kupanga. Hiyo 200,000. Mwaka gani? Ilikuwa juzi 2010 na hii 14 15. 2012 ilikuwa ile. 2012. Ndio mwenge kule. Eh. Nuzo 200,000. Kwa sababu 200,000 kurekodi shilingi ngapi? Rekodi jamaa akachukua yule sisi akatufanya kama yeye kurekodi sisi tu kurekodi sisi tu 100,000. Ale toa mwenyewe. Hapa mwenyewe. Sasa tuje kupata producer. Producer albamu ya kwanza na pili producer ni yule jamaa wa Magomeni. Yes. Ndio. Malon Linja mbifanya ni albamu gani? Malolinja sisi tulifanya nao sio kwa hisani baada kutoka sisi kufanya Jabali. Bali Jabali. Ndio. Wasanii wale wale jina tu tofauti. Lakini wasanii ni wale wale. Sawa sawa. Jina tu. Ni kwa tofauti. Lakini wasanii ni wale wale. Jabali tu ndio tukaja producer kama Malolinja. Producer akawa na Richard. Na Richard. Sasa je, mlifanya albamu ipi? Mafanyiko tulifanya albamu namba 5 Baba wa Taifa. Baba wa Taifa. Eh. Mwaka gani 99? Ilikuwa 99 ile. Baba wa Taifa. 2005. Jabali namba 5. Jabali namba 5 ya Baba wa Taifa alipokufanya lele. Yeye kwa mwaka gani? 99. 2000 ile. 2000 namba 6. Yeye kafa mwaka 99 tarehe 14 mwezi wa 10. 14 tarehe mwezi wa 10. Eh. 1999 ile. Ndio 99. Ndio fanya ile. 2000 ile namba 6. Hii ni milenium mpya. Sasa hii ndio milenium mpya. Hiyo tengeneza nani hiyo? Namba ile namba ngapi? Hiyo ya Enrico mlifanya album gani? Enrico ndio ya hiyo namba 6. Namba 6 mwaka gani? Ilikuwa mwaka 99. 99. Mwaka 2000. 2000 milenia. Eh, milenium mpya. Enrico pasa tukafuta meke pale. Kufanya naye hiyo albamu hiyo hapo tunalipa baba. Kila wale wale waisani. Kwa kutumia muziki mlisafiri wapi na wapi? Kutumia muziki kama usafiri tumekwenda kwa Tanzania hii. Hatuwe kutoka nje nchi tukuwai. Ndio kusafiri. Ila kwa mikoa ni tumekwenda Tanga. Tumekwenda Korogwe. Tukaenda Makambako. Dodoma. Kuja huku. Mkoa Pwani tumekwenda Bagamoyo. Kibaa yote. Yaani kusema kweli mfano hii Morogoro Road. Vitu vyote unavyojua wewe hivi. Vitu kwenye foto sasa tumepiga mpaka wanaingia Morogoro mjini. Vitu kwenye foto unavyojua wewe Morogoro Road unaijua wewe hivi. Hii Morogoro unaijua wewe kuanzia Magomeni mapipa pale. Mpaka Msamvu pale. Vitu ngoji vyote sifa tumepiga. Yaani watu wamepiga. Kitu kimoja baada ya kingine. Kwa miaka yote mpaka leo hii. 10 na ngapi hiyo? 30. Miaka 30. Miaka 30 hiyo. Tupia tupiga Manzese. Kapiga pale Big Brother, kapiga Warafiki, kapiga Shekilango, Kubungo Sendi ya mkoa, kapiga pale Bungo Maji, kapiga Kibo, kapiga pale Kona, kapiga Baruti, kapiga Bucha, kapiga Korogwe, Kimaramusha tumepiga, kapiga Stopover, tumepiga Suka, tumepiga Temboni, tumepiga kwa Musuguli, tukapiga Mbezi, tukasogea pale Kiruvya. Yaani vitu vyote unavyoona vile mpaka tafika Morogoro. Kutu. Tungoje vyote mkasafiri tena kwenda Morogoro tukapenya pale kwenda tukaenda Dodoma. Kwa kilio chako kikubwa wewe iko kunyonywa tukaanza. Yaani nguvu mmezotumia kubwa kuliko matokeo mloko mnayapata. Yaani kuna wazee walikuja nyuma sasa hivi na kucheka na sisi tunaandaka aibu. Tatumi kwa mfano mbovu kwa watu. No, sio mfano mbovu. Zamani bangaio mzee nokuja, angalia Diamond kaja juzi, angalia mzee nyesi alivyo. Ah, kuna tofauti kitu kimoja. Ujue labda nikwambie kitu. Mziki gani Diamond utaishi? Wa? Mziki upo Diamond utaishi. Utaishi. Atakuwa na sifa tu ndio kwanza kwenda nchi za nje basi. Lakini kwa mziki kuishi hauna maisha mziki wako. Sio mnielewa? Mimi nimesikiza Gama mwaka 80 sikuzaliwa. Kwa sikile.
jinsi hata mimi ndio hivyo hiyo. Yule Shimanga Sosa maandishi aliandika mle ndani na yule Tobias Tundu mule ya mabalaa wafanya mle ndani makubwa. Mimi kama mimi ninafuatilia sana mambo hayo. Ona bwana. Paka leo muziki unaishi. Ukipiga leo kazi mimi kusikiza ukisikiza Selina ukisikiza barua kwa mama 79 DDC wale. Au barua kwa mjomba hii. Barua hatari tupo. Ukisikiza ile sogea karibu ile. Mwandikie wale nani wale alopiga nani wale. Ichuka kaimba mle ndani mle. Iko skinde ile. Skinde. Wanasema wapiga Roberto alisusa. Ile kabidi wapige kinanda mle. Waziliari Kisinja ndo akapiga kinanda mle ndani. Ule muziki unaishi mpaka kesho. Muziki una yani leo hii kila rosikilizaji mwingi ni hodari. Alikuwa kina mafumbo bila limbombenga eh. Anaumia eh kina mafumbo bila limbombenga. Alogoma. Alisusa wale. Alisusa wale wanasema wimbo mbaya. Hapa ndio wimbo kutoka akasema, "Ah, wamechanganyikiwa." Kwa aliminyo ndani paka leo unaishi bwana Thompson. Mautunzi wako leo risu tabaki tu. Uwepo usiwepo. Sio mwenyelewa. Ni shida tu ni kwamba nikutafuteni Google hampo kabisa. Hatupo. Lakini hii umeona hii picha hii? Umeona hii picha hii? Hii picha natoka nayo nikishaipakia hii kwenye kompyuta yangu kishatulia. Na nishaweza kuandika hii. Wiki moja tutakupigia simu tutakwambia hebu angalia Google. Tafuta gari kubwa. Tutaona picha inatokea hii. Tayari duniani mumba sana. Sasa hizo data sasa zinapatikana sasa. Na information zote zitakuwa. Sasa after kwa ile tulikuwa tutoka tuongee na wewe. Hii hapa hii Isani. Na sisi hii Isani sisi tutakatua tuweke na Jabali vile vile. Sasa kwa sababu sisi nasemza kazi zenu sisi mzee kwamba Jabali yani ndio maana nasikwa maelezo yote mtaandika hadi mlivogombana, mlivomegi kwenda huko. Yaani tangu mwanzo ndio maana nimeuliza mianza mwaka gani? Mwenyewe albamu ngapi? Hivi yote hivi maana yake tutaandika kwa mafungu ya. Lakini mpaka sasa hivi sasa hivi atuishi sana na Isani. Sasa tunaishi na Jabali. Jabali mpaka leo bado anadumu. Mpaka kesho kutwa. Mpaka hata ukitaka mpaka kesho bado njoo nimnipigie. Sitakuja na simu tu alowe njoo bado tuna shughuli sasa hivi tunaanza kupiga. Ya sisi changamoto iko kwenye kimoja sisi tujapata sponsor hatuna viombo. Miaka yote mpaka leo hivyo tunaambia. Sasa mnapiga hiyo vipi? Tunakodisha tukapata shughuli bwana kaja mtu kaja kama dada kaja bwana na shughuli yangu bwana mwanangu anatoka Mwali ni bwana. Haya bwana tupa 2,500. Akimbia nusu ya, akimbia nusu sita kitu gile pale. Akipisi kati ya mfukoni. Ye famsili, tunakwenda kuisha sehemu hiyo kwa bwana. Shika ye famsili. Tupe misondo, tupe dumbaki, tupe na kinanda hapo. Tupe vyombo vyote full vyombo. Tunakuja shule shule kuletea. Ndio ndio hivyo tutafanya atoe from Pepsi. Miaka yote. Na hivi vyombo vina gari shilingi ngapi? Ah, vyombo gari gharama yake hata milioni 3 haifiki. Havina thamani, havina thamani kubwa. Milioni 3 haifiki. Kwa kipindi cha nyuma kile ukaenda 300 ukapata kile kipindi cha nyuma. Miaka 90. Kile kwa sasa hivi kutokana na vyombo kidogo vimepanda panda sana bei. Lakini ukitaka kutumia kama nini hata milioni 1.5 inatosha. Ukiamua kwa sasa sisi tuka kitu gani bei kali zaidi hapo ambacho biko bei kali kinanda amplifier. Lazima mpige amplifier kwa juu kwa. Mimi msanii nilivyokuambia mimi msanii lakini nina mic tatu. Sasa mic tutachobekea wapi mic? Kama sina kitu. Tulijitahidi sisi tujitumua tununua vifaa vyetu. Lakini kashindikana kutokana na jinsi halisi ya maisha jinsi hii. Sababu msanii sisi wasanii sisi wenyewe na fadhili sisi wenyewe. Sasa mpaka sasa mimi pia mimi sisi kwa tuwe ufadhili kwenda studio tu tuchochele zetu kwenda studio na lipa tu. Atale tepu kwenda kuiuza. Kikipatikana tutogawa tulichotoa kile bwana utabegani kwenda kurekodi 10,000 na utabegani 30,000 chako ibaki hapo kwa bwana wasanii sasa. Kwa hiyo kwenda kwanza kwa 10,000 15,000 20,000 tunakula siku moja tu kwa maisha yetu hapo tuko yani wasindikizaji tu tunasindikiza watu bado sikia maisha kama mpaka tukumi tu na hata kichoto tunasema hiki mimi kwa sababu mchiliko tu na hivi vyote vile vingine kwa shughuli zingine kutoka kwenye magari mimi na huyu bwana kipi katikati huyo bwana akachana usalama gari ana Morogoro kwenda kana Morogoro kule kakutatwa hajui mchiliko kutoka Dar es Salaam sisi tuna Morogoro yani huyu Morogoro mchiliko akaupeleka Morogoro na sisi Morogoro kama rais huyu muda wote akishuka simu huyu kwenda na Morogoro utashangaa mwenyewe ah Morogoro kule huyu Morogoro huyu ni nini chochote chochote ya gari bure afanyana na watu wengi sana kulala bure Morogoro mziki ulipeleka mwaka gani kule ile ilikuwa kwenye Jabali 93 93 eh Jabali kwa nani sisi tukakutana na Isani tukakwenda tunarudi kitu tuna wapenzi hivi na kwenda babu namba 3 sisi tunapo hapa namba 3 mvutoa mpo hapo tukutana namba 3 ndio tukamia Morogoro ujinga hivi tuvochukua ile tepu ile
kaenda kuuza Morogoro. Morogoro kufikia ile kazi na sisi tukawa tunapambana sisi tumeyama isani tupo. Hata tufikia ile kazi kuna mzee mmoja aitwa mzee Mnuge na kamtaa Konga kule Morogoro kule ana kikundi chake. Akaza yule mzee kikundi chake vyombo na wasanii ana. Huyu anapiga kifya. Wanapiga kile upiga sisi tukashangaa. Dumbaka anapiga kifya yake. Yaani ovyo ovyo lakini kule wajua anacheza tu. Unaona? Sasa tulikuwa na sisi tunataka kupiga ile muziki clear ile mzee akasema basi msiondoke mtaka hapa mtakuwa kitu kwangu mimi. Na kweli yule mzee akasema akatumia sisi vibaya yule mzee. Yule mzee ana mwanae mmoja yuko Finland. Kwa chura. Sasa yule mzee yule mwanae kwa mimi na babangu Morogoro Tanzania anachunja sanaa kihitaji jini msaada. Sasa wazungu wakatoka kutoka Finland. Sisi tutaenda na wazungu milimani piga mchiko mzungu na bagoma. Wazungu wanapenda mziki wetu. Mzungu na bagoma hii sisi. Mzungu ukibeba ngoma tunaweka bebe. Ukifanya mimi nimechoka hivi. Nimempa huyu bebe basi nilikuwa nachukua hii ngoma na bebe. Hawa vitu kwa sababu mpaka tunaonea huruma jasho na kutoka na kwa mzungu na sababu ya jasho. Sababu kama usafiri milima tunakwenda nao. Sisi tutapiga mchiko wanaandika pembeni yetu. Naona sasa yule mzee akakumbuka alikuwa anakula wazungu akatupenda sisi akataka sisi. Tendo kaka kule Finland. Helsinki miezi 6 tukakunja kuzao hii ngoma. Ndio. Sasa yule mzee tena jibu binadamu sisi. Akakunja. Akutaka sisi tuondoke. Akaba na bwana wafayo akimada ya kulevya. Mimi nyepa na wanyoosha vizuri wakastarabu wao kama mabisha nyinyi kesho njooni kama kwenye saa 8 nafanya mazoezi nitakuja kuwaona. Nitaka tokea mtego. Naona wazungu wamwambia kesho aje. Iko Jumatano waambia wazungu aje Alhamisi saa 8 aje kutuona sisi. Ile Jumatano ile mzee akanita mimi akamwita na huyu ambaye tamwita mmoja kidogo. Kesho nakuja wazungu atakao kwa leo mpiga mchiliko. Kwa hiyo fanye shughuli zenu saa 8 mkuu. Saa 7 mmemshafika hapa. Sawa sawa. Sisi tuondoka kumbe kuna wenzetu wawili wanapima madawa ya kulevya watatu. Watu wa madawa ya kulevya. Naona akawaita akaba jamani kesho nakuja wazungu. Siku ya pili yake ilipofika ile. Bwana hapa saa 7 nakuja wazungu. Ndiongelea mchiliko. Tabia yenu nyinyi mapiga kidogo kutoka mwenda kwa madawa ya kulevya huko alafu nimekushika. Hatutaki. Kanuni kabisa. Na mmekonunua msivutie huko. Mtaje kukamatwa shughuli za kuifanyia. Nje kuvutia hapa nyumbani. Kwa mzee tu akia mtego vile. Wale hawajui wale. Kwenda kwa soma dawa yao yale. Najua tena kwenye usanii. Kwa pembeni. Wanyonga madude yao. Hawana habari. Hawana habari. Kumbe mimi dele mna mzee ana timing anaangalia. Najua zuko safari anaenda kwa muda bwana. Kwa hiyo tukana lindova hizi mbili lindukio zile mbili za mali asili zile. Eh, si mapo. Washuka kama 16 hivi. Pia unini. Kwa zungu kuangalia kwa na watu wengine wanavuta. Wazungu wakathibitisha kweli. Wakapiga piga picha pale na wale wazungu unajua tena wale nchi za Scandinavia mambo yale atakaenda kuyasikia. Bwana tukachukua tena tukafunja kitu cha tabia mbaya. Huo yule mzee ule mpango wa zungu afanye nini? Akakatisha. Wakati mimi baka tuache tabia. Sababu mzee aka complain pale si atafanya nini? Atusaidia tunyoshe. Unaona? Hata wale wazungu wakanatuma nini? Gift. Wakati sisi vitu vya ndani vyote vya studio. Yule mzee atakufikimia vile vile mzee kama mimi. Atakuchukua yeye. Akutambia sisi. Wakatujengea bonge la jumba, swimming pool ndani, vimba kama 20 maeneo ya kola kule Morogoro kule. Lakini yote mzee kaka. Sasa kuna mmoja ndo anatupasili sisi kama mbiviti vyenu lakini mzee atakukwambieni. Wale sulipatana nao wale wazungu. Mnapanda mnapata tatizo gani? Tatizo gani tukawa? Tukamwambia kwa studio. Omora. Ileta kule, yani milimani ndo tukajenga studio yetu. Na vyombo vya studio. Unaona? Mzee vyombo vilivyokuja kaniletea mwanangu kwa kile mwanae sio kufilenda. Kaniletea mwanangu. Katuzungu. Kote mwanao wakati sisi tumepongea na wazungu. Kia kitu fresh. Mara hii vinakuja vitu sasa vingine vile vya ujenzi. Vipi tena mbona? Bonge la jumba mwanangu kwa sababu yetu. Kumbe ile studio ambayo tulipangana nao wale jamaa watujengee yeye kageuza anajenga mjumba huko. Huyo mzee anaitwa nani? Kujia kita mta mzee Mnuge kwa jina lao maarufu pale mta mzee Mnuge. Sasa sisi tufugundua hivyo tu. Hiyo ilikuwa mwaka gani? Hiyo ilikuwa kwenye miaka ya 2001, 2002 mpaka 2003. Tulifugundua hivyo sisi kama mzee tutumia sisi si mzee tukamchomoka. Sisi wa Dar es Salaam kwa sababu sisi wa Dar es Salaam tukaenda kule mzee akasema wafundisheni wanangu. Na kule sisi mabwe kwanza wa mashabiki wakatupokea vizuri sana. Kwa tunapendwa kishenzi tunapiga sisi hapatoshi watu wanapojaa. Sababu sisi kutoka tunaingia na kutoka. Sasa tukatoka kule sasa. Na ndio Morogoro nzima pasi tu kamevuruga. Na kwa Morogoro mika muda gani kwa? Nimekumbuka miaka 10 na upuuzi. Morogoro tumeka. Tamu ya kwa miaka hiyo mpaka juzi huyu karudi juzi kati. Nitangulia mimi, kali mdogo huyu ndo kaja juzi. Utaka aje Dar es Salaam apata miaka miwili
ama kwa moja nusu wana. Hapa ndo nyumbani, lakini hapa hajulikani. Watu wote mtu anajua huyu Mluguru. Mpaka lafudhi yake yote ibadilika ya Kiluguru. Waluguru wenyewe wanajua huyu Mluguru. Thompson unatunga, unaanza kupiga kinanda kama. Yaani kila, yaani ndio kila ndo mashine. Matumaini njia zote mwenyewe. Tafuta sauti ya kuimbia na sauti ya kinanda. Alafu mpiga kinanda yupo ile, lakini sauti ya kinanda ile unaitafuta kwanza wewe mwenyewe. Afuata maelekezo. Alafu ndo unampa bwana utapiga hivi hivi, sababu mimi nitaimba hivi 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 hivi. Mpiga kinanda kazake kupiga tu. Yaani hii hali ya bwana mkubwa kuchanganyikiwa hapa ni kuona mtu kachukua haki zenu. Wewe acha tu rafiki yangu. Hivi hivi ni kama juhudi nilizohangaika nazo ilikuwa kipindi ilifike mwisho hapa Mlela. Yeah. Alafu kuna mtu kwa makusudi yake. Sasa sasa wale wazungu sawa wakaona kuja wakataka watu waondoke nao. Sasa yeye zile nafasi zile anapato zake, hawana shughuli, hawajui chochote kile. Anapato zake wanaenda Ulaya. Watu zake kama watatu sasa hivyo kwa Ulaya. Wanashimisha mazuri akiwa kwa sama ni sisi. Yupo jamaa wangu mmoja last time mchoraji yupo Australia kwa. Akawa anipushi sana nijizungumze na nyinyi kuhusu mambo ya muziki muziki. Sisi kuja kina alichangia naye sana kwa kawasikilize wanakasikilize. Kama yeye anakuja mwezi Februari, kama nikimwambia mambo ya vyombo hayo. Labda nimpange. Mpange ufanye. Alafu upate tusipige hesabu za kukisia. Sababu kukisia milioni 1.5 tusipige hesabu hizo. Total. Mjipange, mkae mwana mnafanya vipi? Mwana bana vikonga sio kinanda sio kitu gani bado tunapata hesabu kamili hapa. Kama mkiona baba vipi hela nyingi sana vipo use ufahamu na vitu vingi use zinatumia anaenda ofisi sisi ndo maana nikwambia kwa njia ujanja vitu use sisi wote tunakwenda vipi kuna use vinadumu umeme ni vuvu vipi hivi kisirani sana hivi ndio ndio afadhali vitu tutakana na register vile vile register kutoka kwenye wapi chama muziki eh mtasuba sio kuna au Basata anasema Basata Basata la taifa sisi hatuna nani lakini usajili 75 sio issue kabisa 75 kwa sisi kitu kimoja hivi nakwambia sisi tuna albamu yetu moja nzuri sana imekuwa source ya 40 14 imekuwa kwa producer moja anaitwa Master Deal hapo Kombe Chai tumekuwa na yule bwana fresh tena alitupa company nani huyu kicheko wa EFM. Kicheko huyu anahusiana nini na nini? Huyu kicheko alichukua sisi hapa na nyumba kana sisi akataka tu meneja wake. Lakini kichamsha akaja kutubwaga. Kaitwa sani. Akama radio ile. Akama EFM. Akakuta mipango ilikuwa EFM. EFM kama wakikubalini wanakupakana kwenye studio. Na rekodi. Mcha rekodi ile ikitoka ile tape ile. Yeye analipa wao. Ile tape kichukue na peleke wapi? EFM ndio kwenye radio. Sasa sisi tulipeleka ile tape kwenye hatua za mwisho sasa. Kichukue sifa ya sintofahamu kwa na EFM. Akaganyika na walimpango sisi kafu. Kwa hiyo mpaka tunazungumza tunaongea mimi na wewe master tu kule nimenasa kule. Baada ya shika follow by sisi hapo. Na kumalizia Kombe Chai. Tulirekodi na mabwana, tumerekodi vizuri tu, yani tukichukua tu bado vitu vidogo tukuingizia, tumpe jamaa lake kwa sababu yeye mpaka alipoduza akasema kazini imekaa sana na mimi nilipe shilingi 40 kwa kupitia kazi yenu. Ndio ndio mpaka kazi zilizobakia mmalizie mchukue kazi. Kazi moja nzuri sana. Mpaka yeye mwenyewe kafurahia mzee Milanzi. Kazi nzuri hiyo. Mpaka yeye mwenyewe kazi yeye mwenyewe atakusukuru kwenda kwa kachanga. Ndio nyingi alikubwa. Ndio nyingi. Nikinyumba bado niko bwana mdogo yani sasa anapiga simu washaji zake bwana niko na gari kubwa ndani huko ni kama kitu cha ajabu sinyi hata tujifahamu kama sisi ndio watu wale gari kubwa mzee gari kubwa bali nyingine bwana ile kwao basi hapo sana kwa sababu sasa tumekaa sema hasa sasa sikizeni tuachana baada ya leo msifanye pupa sasa endelea utafiti mzuri kabisa vifaa vinazo wapi na vinafika shingapi mkiotaa utanipigia simu bwana tuone vinafika shingapi kaza Yule bwana mimi namtumia message. Bwana hivi. Au sio. Na shemeji yake yule anakana alinionyesha message mpenda sana ngoma. Hapa sana mchini kwa Australia. Kwa hiyo kama atakuja naye na akiwashishaisha ndugu zake wale. Mshikwa kazi zetu hizo.
Hanazo shamusha siku nyingi tu. Mimi sinazo kwenye simu. Hizo ndogo kuna zingine hizo zinasoma. Sasa hizi hapa hizi? Mkwanda hizi. Nitakuja lini ujue? Hiyo ndio ileta ugomvi hiyo. Nitakuja lini ujue? Jumapili ijayo, sio kesho. Jumapili inakuja hiyo. Nitakuja na kompyuta, maana yake itakuwa rahisi kukopi. Ehe, basi tutakusubiri. Sasa ni bao zile. Nitakuja na kompyuta tutakopi rahisi, itakuwa rahisi kukopi. Au sio? Sasa na hapa uko unakwenda uwezi ukaifanyia mandingo ukainyonyo ukaitoa kwenye nataka ni convert sio? Kwenye CD. Sasa inawezekana? Inawezekana. Yupo dogo mmoja aitwa Ima anaweza kufanya. Ehe, basi pelekee hiyo fanya sisi tukutana tu. Mimi kuna moja imekwama kwa sababu pesa sasa ya shilingi 6000. Acha kakae nayo. Hivi hiyo. Hii kama hii. Nilipeleka jamaa kanikonvertia. Kwa hiyo CD iko kule. Nipeke 6000 ni CD yangu. Akitoka nayo ndo kuifanya kazi hiyo huko, acha tu kuacha haina issue tu. Hiyo iko pokanda gani? Hii. Ah, hii. Na sipo tena zinginewe zipo, tazitafuta kidogo kidogo, sisi tutakuletea zi convert. Kuna kazi nyingi tena nzuri zingine zinaanza kwa watu machozi. Okay, nikwambia. Kuna kazi sisi zinatoa tu, yaani siongei hata unyakoongea ni wasikilizaji. Bwana anaipenda kusikia. Lakini ana. Kama ndo kwa swali sababu namba yako nayo.